mighty name of Jesus. Abia Bwana jambo, wakati neno linapokujia katika jina la Yesu Kristo. Nena na Bwana mwabie jambo katika jina la Yesu. Anastahili sifa, anastahili utukufu wote na heshima katika jina la Yesu Kristo. Baba tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu zako, tunaalika uweza wako katika haya madhabahu katika jina la Yesu. Bwana tutangulie Yesu, tunapoenda kusikia kutoka kwako Bwana wa neema katika jina la Yesu Kristo. We welcome your presence, O Lord. We welcome your presence, O Lord. In the mighty name of Jesus. Karibisha uwepo wa Bwana, karibisha uwepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mnenaji anaposimama mahali hapa, mnenaji anaposimama hapa, akanena kwa makusudio ya Bwana, akanena makusudio ya Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Falme wa falme tunakuinua, falme wa falme tunakuhimidi, tunasema ni asante mtakatifu wa neema. Hakuna kama wewe Bwana wa neema, hakuna kama wewe kimbilio. Ni wewe tu mfalme wa falme unaweza. Unatamaraki Bwana siku ya leo, unatamaraki Bwana wa siku hii nzuri ambayo umetuandalia tuzikie kutoka kwako Rabi. Ni asante Jehova Ridima, ni asante Jehova Rava, maana unatupenda na umetuandalia mazuri siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunakuheshimu Baba, tunakuheshimu kimbilio. Mungu wetu ni asante Baba wa neema. Mnenaji anaposimama mahala hapa siku ya leo, Bwana wacha ukamtumie jinsi upendavyo. Mtumie jinsi upendavyo mfalme wa falme katika jina la Yesu Kristo wa neema. Mumiminie nguvu na uweza wako Bwana, mpe kibali katika jina la Yesu Kristo, mjazirie kwa uweza wa mbingu katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Baba, ni asante Baba. Rimashe karabagande mozokori andara mazaya, shiandara barabakanterere mazeketeri andaya, riamanderere bozikarabakanto rimazaya, riandere bosantari miandara mamazaya. Tunamjengea ukuta wako Baba, ukuta wa moto mfalme wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Rimayandere bozikayanda, achiria nguvu na uweza sasa, achiria nguvu na uweza sasa katika jina la Yesu. Tushangirie tukiwa mbele za Bwana, shangiria Yesu, shangiria uwepo wa Bwana, shangiria uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Ramoshe karaba kandere mazeka yanda, shangiria Yesu, shangiria Yesu. Tunapokea mtumishi wa Bwana katika madhabahu katika jina la Yesu. Tushangilie tukiwa mbele za Bwana, shangiria jina la Yesu. Ribo shakara magande bozaya, ria mandoro bozaya. Amen. Hallelujah. Nikaribisheni kaliumani wangu siku ya leo. Jacinta Nahasha. Have you posted John? Amen. Turn to your neighbor. Wave your neighbor high five. Tell your neighbor, I love you.
And Jesus loves you as you take your seat. Hallelujah. Lord, we give you praise. Those who are watching us and listening unto us. Wale ambao wanaotutazama. In our country and outside our country. Katika taifa letu na nje ya nchi yetu. I want to greet you all in the name of Jesus. Napenda kuwasalimia katika jina la Kristo Yesu. Let me welcome you to the house of God and to this online service. Acha niwakaribisha katika nyumba ya Bwana na katika mtandao. Believing that God will bless us. Nikiamini kwamba Bwana atatubariki. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Kristo Yesu. Open your Bible. Fungua Biblia yako. In the book of Daniel chapter 1. Katika kitabu cha Danieli kifungu cha kwanza. Daniel chapter 1, we go to verse, start from verse 4. Danieli wa kwanza moja nne. We shall go to verse 7. Soma mstari wa saba. Then I'll tell you some few other verses we are going to read down there. Na tutasoma zingine hapo chini. Amen. Amen. If you're in the book of Daniel, chapter 3. Kifungu cha tatu, pole. Daniel chapter 3, verse 4 through verse 7. Danieli mlango wa tatu, nne, mpaka saba. We are going to read in the name of Jesus. Nasoma katika jina la Kristo Yesu. If you're in the book of Daniel, chapter 3, raise up your hand and say hallelujah. Kiwa katika kitabu cha Danieli tatu inua mkono wako useme haleluya. Hallelujah. Let us read together the word of God in Jesus' name. Tusome pamoja neno la Mungu katika jina la Kristo Yesu. Then the herald loudly proclaimed, nations and people of every language, this is what you are commanded to do. Dipo mpiga biu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha mmeamuliwa hivi. As soon as you hear the sound of the horn, flute, cither, rare, harp, pipe, and all kinds of music, you must fall down and worship the image of gold that King Nebuchadnezzar has set up. Whoever does not fall down and worship will immediately be thrown into a blazing furnace. Wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupa saa hiyo hiyo katika tanuru la moto uwakao. Therefore, as soon as they heard the sound of the horn, flute, cither, lyre, harp, and all kinds of music, all the nations and people of every language fell down and worshipped the image of gold that King Nebuchadnezzar had set up. Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Move together with me to verse 12. Nenda pamoja nami mstari wa 12. But there are some Jews whom you have set over the affairs of the province of Babylon, Shadrach, Meshach, and Abednego, who pay no attention to you, your majesty. They neither serve your gods or worship the image of gold you have set up. Wako Wayahudi kadhaa wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli,
yani Shadrach na Meshach na Abednego, watu hawa mfalme, hawaku kujali wewe, hawaku itumikia miungu yako, wala kuyabudu ile sanamu ya dhahabu ulio isimamisha. Verse 13, furious with rage, Nebuchadnezzar summoned Shadrach, Meshach, and Abednego. So these men were brought before the king. Basi, Nebuchadnezzar akatoa amri kwa hasila na ghadhabu. Waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego. Basi, wakaletwa watu hao mbele ya mfalme. Let's move to verse 16. Sali wa 16. Shadrach, Meshach, and Abednego replied to him, King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve, in other words, the God we worship, that is the meaning of that, is able to deliver us from it, and he will deliver us from your majesty's hand. But even if he does not, we will not, we want you to know, your majesty, that we will not serve your gods or worship the image of God you have set up. Mstari wa 16, dipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu, wakamwambia mfalme, e Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu naye mtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako, wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Look at verse 28. Then Nebuchadnezzar said, oh glory to God. Praise be to God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who has sent his angel and rescued his servant. They trusted in him and defied the king's command, and were willing to give up their lives rather than serve or worship any god except their own god. Galia mstari wa 28, Nebukadneza akanena akasema, na himidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliye tuma malaika wake akawaokoa watumishi wake walio mtumainia. Akaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Let's go to chapter 4 of the same book, verse 34 through 37. We shall be done. Twende nne mstari wa 34 through 37. 34 hadi 37 tutamalizia hapo. And I want you to mark this very, very keenly. Nataka uiangalie hii kwa uangalifu sana. And the Bible says, at the end of the days, I, Nebuchadnezzar, lifted up my eyes unto heaven, and my understanding returned unto me, and I blessed the Most High, and I praised and honored him that liveth forever, whose dominion is an everlasting dominion, and his kingdom from generation to generation. Hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadnezara nikainua macho yangu kuelekea binguni. Fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele. Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Verse 35, and all the generations, all the inhabitants of the earth are reputed as nothing, and he does according to his will in the army of heaven and among the inhabitants of the earth, and none can stay his hand or say unto him, what dost thou? Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la bingu na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuzuia mkono wake wala kumuuliza, unafanya nini wewe?
Verse 36 is very, very important for me in consideration of this message. Mstari wa 36 ni wa maana sana katika ujumbe huu. And it begins like this. Inaanza hivi. At the same time. Basi wakati huo huo. Ah, glory to God. Jina la Bwana lipewe sifa. Lift up your hand and say at the same time. Inua mkono wako useme basi wakati huo huo. At the same time. Basi wakati huo huo. Turn to your neighbor, tell your neighbor at the same time. Geukia jirani yako mwambie at the same time. Glory to God. Jina la Bwana lipewe sifa. What does this mean? Hii inamaanisha nini? At the same time that Nebuchadnezzar was honoring, worshiping God. Wakati huo huo ambao Nebukadnezaro alikuwa anamhimidi Bwana. Something happened from the kingdom of God unto Nebuchadnezzar. Jambo likafanyika kutoka kwa ufalme wa Mungu kulikamtendekea Nebukadnezar. Listen to it again. Sikiliza hapa tena. At the same time, my reason returned unto me, and all the glory of my kingdom, mine honor and brightness returned unto me, and my counselors and my lords sought after me, and I was established in my kingdom, and I and excellent majesty was added unto me. Basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi zangu na fahali yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikadhibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Verse 37. Look at the covenant being raised in the heart of a king who did not honor God there before. Angalia mstari wa 37 ambao agano linatengenezwa la mfalme ambaye hakumwabudu Mungu hapo mbeleni. And it says, now I Nebuchadnezzar praise and exalt and honor the king of heaven. All his works are true and his ways judgment, and those that walk in pride he is able to abase. Basi mimi Nebukadreza namhimidi mfalme wa binguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni za adili, na wale wanao waendao kwa kuba kutakabali yeye aweza kuwa dhiri. Amen. Amen. Put your hand together for the word of God. Weka mikono yako pamoja mpigie Bwana makofi. Who received, there is a word for you there. Hapo kuna neno lako. I'm saying put your hand together as if there is your word there in Jesus' name. Piga makofi mazuri kama kuna neno lako mahali pale. When you know something is coming for me, you rejoice even before you see it. Unapojua jambo linakuja kwa niaba yako, unashangilia hata kabla halijafika. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Our message today. Ujumbe wetu leo. I've given it this title. Nimeupatia title hili. Watch out. The devil is after your worship. Angalia sana kwa sababu shetani anafuatilia kuabudu kwako. Watch out, the devil is after your worship. Angalia sana kwa sababu shetani anataka au anafuatilia huko kuabudu kwako. You have to be very, very much worshipful. Hallelujah. You must be very, very much watchful. Lazima uwe mwangalifu sana. If there is something that you may never want to be taken out of you. Kama kuna jambo au kitu ambacho hutaki kiondolewe kutoka kwako. And for this you have to fight all the way. Na kwa sababu ya jambo hili lazima upigane sana. It is your worship unto the living God. Ni huo kuabudu kwa Mungu wako. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. We understand that the devil was in heaven one time. Tunajua ya kwamba shetani alikuwa mbinguni wakati mmoja. And we understand that he was the chief of the music ministry. Na tunaelewa ya kwamba yeye ndiye aliyekuwa kiongozi mkuu wa hiyo wa kuabudu au and there came a time when he wanted
himself to be worshipped like God is worshipped. Na ikaja wakati ambapo alikuwa anataka yeye aabudiwe yeye mwenyewe. And we know what happened because God threw him out of the kingdom, out of heaven, and he was thrown to earth. Na tunajua yale aliyomtukia kwa sababu Mungu alimtorosha au akamuondoa kutoka binguni akamrusha duniani. Let me begin by saying, wacha nianze kwa kusema, worshipping yourself is dangerous. Kujiabudu wewe mwenyewe ni hatari sana. Even failing to worship him is equally dangerous. Hata kukataa kumwabudu Bwana pia ni hatari. Amen. Amen. Wanting to worship yourself, you can be thrown down. Wewe ukijiabudu unaweza angushwa chini. And failing to worship him again, you can be thrown down. Na hata kukataa kumwabudu yeye utaangushwa chini pia. When Jesus, wakati Yesu, was about to start his ministry, anaanza au kujiandaa kuanza na, we understand that he went to the wilderness and prayed and fasted for 40 days. Tunajua ya kwamba alienda jangwani na kaomba kwa muda wa siku 40. And when he came back, na aliporejea, the first thing he encountered, na jambo ambalo alikubana nalo la kwanza, is the devil wanting Jesus to worship him and not Jesus worshiping God. Ni shetani akitaka Yesu amabudu yeye wala sio Mungu. Therefore you should understand by this, kwa hivyo lazima uelewe hapa, that the devil is after your worship. Ya kwamba shetani anafuatilia kuabudu kwako. If he will not be able to if he will not be able to stop you from doing other things, let me say this. He will not be interested to stop you from doing other things, but to stop you from worshiping God. Anaweza kosa kushughulika na mambo mengine yoyote, lakini anashughulika na jinsi wewe hautamwabudu Mungu. If you see something happening in your life, kama ukiona jambo linatukia katika maisha yako, and you feel like not lifting up your hands and bowing down and worshiping God, no, the devil is in business in that which you feel now right doing. Na unaposikia ya kwamba hutaki kumwabudu Bwana, ujue shetani ako ndani mahali pale na hataki umwabudu Bwana. The book of Luke chapter 4 verse 5 through verse 8, you can find this. Katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 5 inasema hivi, where Jesus was led to the mountain by the devil because the devil wanted him to worship him. Yesu alipelekwa mlimani na shetani kwa sababu alikuwa anataka amwabudu yeye. And the devil told Jesus, na shetani akamwambia Yesu, you see all these kingdoms and its glory. Unaona huu mfalme na utukufu ambao uko ndani yake. He had taken Jesus to a higher mountain or higher point. Alikuwa amempeleka pahali juu sana. And he showed him in a moment. Na akamuonyesha kwa dakika tu moja hivi, all the kingdoms of the earth, ufalme wote wa dunia, and the glory thereof, na utukufu ulio mahali pale. And devil said, na shetani akamwambia, all this has been given unto me, haya yote ni yamepeanwa kwangu mimi, and I will give it to him whoever I want to give to, na nitampatia yote ninayetaka kumpa. And therefore the devil said, na kwa hivyo shetani akasema, if you worship me, ukiniabudu, all this I will give it unto you, haya yote nitakupatia wewe. Therefore understand, kwa hivyo elewa, the devil is against you worshiping God. Ya kwamba shetani hataki wewe umwabudu Bwana. And he can be able to give you anything to worship it, he will do it. Na kama anaweza kukupatia kitu chochote ili mwabudu, atafanya hivyo. But I thank God because of Jesus. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya Yesu. For he said it is written. Kwa sababu alisema ya kwamba na imeandikwa, thou shalt worship the Lord your God and him alone. Ya kwamba utamwabudu Mungu wako peke yake. Hallelujah to Jesus. Hallelujah kwa Bwana. We are therefore supposed to worship our God and our God alone. Kwa hivyo tunastahili kumwabudu Mungu wetu na Mungu wetu peke yake. It is written. Kwa sababu imeandikwa. And therefore when you are not doing it, kwa hivyo unapokosa kuitekeleza, you are moving against that which is written already. Unafanya kinyume cha yale ambayo yameandikwa tayari. We have been called and we are still called to worship the Lord. Tumeitwa na bado hata sasa hivi tumeitwa kumwabudu Mungu. If you go to the book of John chapter 4,
Ukienda katika kitabu cha Ayubu 4, we find Jesus at the well of Jacob. Katika Yohana 4 utampata Yesu katika kisima. The well of Jacob. Kisima cha Yakobo. And has he waited there? Na alipokuwa akigoja mahali pale, we see a Samaritan woman coming to him. Tunaona mama Msamaria akija kwake. Though she was going there to fetch the water, but Jesus was seated at the well. Yeye alikuwa amekuja kuteka maji na Yesu alikuwa ameketi pale. And Jesus asked the woman, "Give me water." Jesus asked the woman, "Give me water to drink." Na Yesu akamwambia yule mwanamke, "Nipe maji ninywe." And the woman said, "We have nothing in relation or in fellowship with between you and us because you are a Jew. We are Samaritans." Na huyu mama akamwambia ya kwamba hatuna jambo la hatuna uhusiano wote kati yako na nami kwa sababu wewe ni Msamaria na mimi ni Myahudi. And Jesus said, na Yesu akasema, "If you would know who is asking you for water, ukijua ni nani anayekuuliza maji, you would ask him to give you the living water." Ukemwambia akupe maji ya uzima. And as they continued in the conversation, na walipoendelea kuzungumzana, the woman told Jesus, huyu mama akamwambia Yesu, "I can see, ninaona, that you are a prophet. Ya kwamba wewe ni nabii. Because our forefathers used to worship on this mountain. Kwa sababu mababa zetu walikuwa naabudu katika milima hii. And you indicate or insist that we should worship in Jerusalem. Na wewe unasema ya kwamba tuabudu Yerusalemu. But Jesus said, lakini Yesu akamwambia, a time is coming. Wakati unaja. And the time is now. Na huu sasa hivi. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. A time is coming. Ya kwamba muda unaja. And the time is now. Na ni saa hii. That the worshipers will worship the Lord in truth and in spirit. Ya kwamba waabuduo watamwabudu Bwana kwa kweli na roho. And what I'm looking for here is this. Na lile ambalo nalitafuta hapa ni hili. Then Jesus said, lile Yesu alisema, that those are the ones that my Father seeketh. Ya kwamba hao ndio baba yangu anaowatafuta. Our Father is seeking for what? Ya kwamba baba yetu anatafuta nini? He is seeking for worshipers. Anatafuta waabuduo. Who shall worship him in truth and in spirit? Watakao mwabudu kwa kweli na roho. I have not heard in the Bible, sijasikia katika Biblia, anywhere else the Father is seeking for something. Pahali popote ambapo Bwana anatafuta kitu. It is written in the book of Ezekiel chapter 22, I think verse 30. Naandikwa katika kitabu cha Ezekiel 2 mstari wa 30. That he looked for a man. Yakobo anatafuta mtu. To stand on the gap or in the gap. Asimame kwenye mwanya. And stand in the wall. Yakobo asimame kwenye mwanya. But in the book of John chapter 21, chapter 4 verse 21, kitabu cha Yohana 4 mstari wa 21, he is seeking for what? Anatafuta nini? The worshipers. Waabuduo. The Bible says, Biblia inasema, ask and you shall be given. Uliza na utapewa. Knock and the door shall be opened. Gonga ubisha na mlango utafunguliwa. And seek and you shall find. Tafuta na utapata. If you knock, if you knock, ukibisha, the door shall be opened. Ya kwamba mlango utafunguliwa. If you ask, ukiuliza, you shall be given. Utapewa. If you seek, ukitafuta, you shall find. Utapata. Our God has guaranteed this. Mungu wetu ametuhakikishia haya. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Now tell me, niambie, how comes, yawezekanaje, that God can seek a worshipper, ya kwamba Bwana amtafuta mwabuduo, and fail to get one, na akose kupata. If a man can seek and find, kama mtu anatafuta na anapata, how comes that God can seek for a worshipper and fail to get you? Yawezekanaje Mungu atafute mwabuduo akose kukupata wewe? Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. If I were you, hallelujah. If I were you, hallelujah. If I were you, kama ningekuwa wewe, I would lift up my hand, ningeinua mkono wangu, and tell my Father, na niambie baba yangu, seek no more, usitafute tena, I am here, mimi niko hapa. Hallelujah. Makosedini bazaya. Hallelujah. I'm lifting up my voice to the kingdom of God, to God my Father.
And I'm telling my father, Father, Baba, seek no more. Usitafute tena. Because I'm here. Kwa sababu niko hapa. God Almighty, seek no more. Mungu wa mbinguni usitafute tena. Here you have a worshipper. Mimi niko hapa mwabuduo. You are not getting me. Hallelujah. I'm saying, if I were you, kama ningekuwa wewe, I would shoot up my hand. Mimi ningeinua mkono wangu. And tell my father, na niambie baba yangu, I know you are seeking for a worshipper. Ninajua ya kwamba unatafuta mwabuduo. Seek no more. Usitafute tena. Because I'm here. Mimi niko hapa. Glory to God. Jina la Bwana lipewe sifa. And I see the worshippers raise their hands. Wacha nione waabuduo wakiinua mikono yao. Tell the father, here I am. Na wakiambia baba niko hapa. The one you are seeking for is here. Yule ambaye unamtafuta yako hapa. Oh, let me see the worshippers wave their hands in the name of Jesus. Wacha nione waabuduo wakiinua mikono yao katika jina la Yesu. The candidate you already found, you already found, you already found, you already found. Wamepatikana, tumepatikana, tumepatikana. Then put those hands together and let me hear you worship the Lord in the name of Jesus. Weka hiyo mikono yako na acha nisikie ukimwabudu Bwana katika jina la Yesu. Father, seek no more. Father, seek no more. Baba usitafute tena. Baba usitafute tena. Baba usitafute tena lipo hapa. My father, seek no more. Hallelujah, Bwana usitafute. Seek no more, my father. Seek no more. Usitafute tena, mimi ni hapa. Seek no more, my God. Seek no more. Mungu wangu ni hapa. Here you have a worshipper. Mimi niko hapa mwabuduo. I worship you in the name of Jesus. Ninakuabudu katika jina la Yesu. Here you have a worshipper, my father. Baba hapa uko na mwabuduo. Hey, worshippers raises their hands. Mwabuduo anainua mikono yake. Worshippers bow down and worship. Wanainama na kumwabudu Bwana. Worshippers open their mouth and utter something to the kingdom of God. Waabudu wanapaza sauti zao katika jina la Yesu. Amen. Thank you, Jesus. If you see a worshipper, they are not quiet, they are not silent. Ukiona waabudu pale amenyamaza. If you see a worshipper, they are not quiet, they are not silent. Ukiona mwabuduo pale hanyamazi anapaza sauti. If you look at them, they are not static like a tree. Ukiwaona pale hawakai kama mti. Worshipper are always bowing down and saying hallelujah. Worshippers wanainama, mwabuduo wanainama chini na sema hallelujah. Oh, they are moving up their hands and saying Jesus, you are Lord. Wanainua mikono yao na kusema Yesu, wewe ni Bwana. Where are the worshippers? Where are the worshippers in the house? Waabudu wako wapi? Waabudu wako wapi katika nyumba? Worshippers are always moving their bodies. Waabudu wana tembea. They are always moving their bodies. Wao hawakai pahali tu pale wana tembeza miili yao. If you look at them, they are in a mood of action. Unapoona pale wako katika matendo. Because they are worshiping God. Kwa sababu wanaabudu Bwana. Raise up your hand and give Jesus a mighty hand in the house. Wako mchapia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. If somebody asks you, why are you moving like that, like you are a tree moved by wind? Mtu akikuuliza kwa nini unatembea hivi kama mti ambao unapeperushwa na upepo? It's like wind is bending you. Unapeperushwa hivi ni kama wind is bending you. Ni kama upepo unakupeperusha hivi. Something is moving you forward and backward. Jambo fulani linakupeleka mbele na nyuma. Tell him or her, this is not weed, I'm worshiping God. Mwambie kwamba huu sio upepo ninamwabudu Bwana. Jesus, I give you glory. Yesu nakupa utukufu. Devil, I'm not going to give you my worship. Shetani sitakupea uabuduo wangu. Because it is written. Ni kwa sababu kumeandikwa. Only to God. Ni kwa Mungu tu peke yake. I'm supposed to worship. Nitakaye mwabudu. And him alone. Na yeye peke yake. Church, watch out, the devil is after your worship. Kanisa tazama au kuwa makini, shetani anataka kuabudu kwako. Our Father is seeking for worshipers. Baba yetu anatafuta waabuduo. And seeking is not just looking. Na kutafuta sio kuangalia. And moving around. Ni kutembea tembea hapa na pale. Is moving around. Ni kutembea hapa na pale. Putting a lot of care in what he sees. Wakitazama kwa umakini aya anaona nini? And when he get once. Na akimpata. He says the job is done. Anasema ya kwamba kazi imekamilika. Before I finish this service today. Kabla sijamaliza.
worshippers in spirit and truth. May there be worshippers in the house of God. The devil is after your worship. Go back with me to the book of Daniel chapter 3. And the Bible says that when Nebuchadnezzar besieged the city of Jerusalem, he took to exile the children of God. Some of them were very intelligent people. Intelligent people. Watu waliokuwa welevu. People who were teachable quickly. Watu ambao wangefundishwa kwa urahisi. People who would be trained and get the training quickly. Watu ambao wangefunzwa na kwa haraka washike. Some of them were Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego. Wengine walikuwa Shadrach, Meshach, na Abednego. And the king said, na mfalme akasema, get me the boys who are keen in learning the language of Babylon. Nipe hawa vijana ambao wako na uwezo wa kusoma na kushika lugha ya Babiloni. Put them in colleges where they can learn the skills of Babylon. Waweke pahali ambapo wanaweza kusoma kwa haraka lugha ya Babiloni. Put them in the best schools and the university of our country. Waweke katika shule nzuri na chuo na vyuo vikuu katika taifa la letu. The devil is not interested with the people who are doing nothing in the church, in the house of God. Shetani hana haja na wale ambao wanafanya bure au hawafanyi kitu chochote katika nyumba ya Bwana. If he sees somebody who is raising their hands, they are after you. Wanapoona mtu ambaye anainua mkono, wanamfuatilia. If they see people who stand and raise up their hands and say, Jesus, you are Lord, they are after you. Wanapoona mtu anainua mkono na sema Yesu ni Bwana, wanamfuatilia. But if he see you down there. Lakini akikuona pale, down there. Akikuona pale chini, seated down there as if you are dead. He has no problem with you because he already know that he has fixed you. Akikuona umekaa pale kama wewe ni mfu, hana shughuli na wewe kwa sababu yeye amemalizana na wewe. I'm not going to sit down and die and looking cold. I want to be fixed by the Holy Spirit, and when I'm fixed by the Holy Spirit, I will not be forced to raise my hand and open my mouth and say, Jesus, hallelujah to the Lord of glory. Hallelujah, mimi sitakaa mahali pale, nitainua mkono wangu na niseme Yesu ni Bwana. I'm not ready to be fixed by the devil. Mimi sitaki kugandamizwa pale na shetani. So that I can worship him. Ndio ni mwabudu yeye. I'm ready to be fixed by the Holy Spirit. Mimi niko tayari kufixiwa na Roho Mtakatifu. So that I can worship the living God. So ndio niweze kumwabudu the living God. Fix us, Holy Spirit. Hallelujah, Roho Mtakatifu wa Bwana. Fix us, Holy Spirit. Tushike Roho Mtakatifu. So that we can worship the Lord with a lot of ease. Ndio tuweze kukuabudu kwa urahisi. Oh, Shadrach, Meshach, and Abednego. Shadrach, Meshach, and Abednego. Before you go to school, you have to eat the king's food. Kabla hujaenda shule, lazima ule chakula cha kifalme. You have to drink the king's wine. Lazima unywe mvinyo wa mfalme. And you know when you are intoxicated by the things of the world, you cannot worship God. Unajua wakati ambapo umejawa na mambo ya dunia hauwezi kumwabudu Bwana. Ukiwa mrevi na mambo ya dunia, huwezi mwabudu Bwana. When you are intoxicated by the things of the devil, you cannot worship God. Hivyo wakule chakula cha kifalme wajinajisi. Mare ile si ya kifalme nige na meza hiye. Wakunywe pombe ya mfalme wajinajisi. Manywe johi ya mfalme nige na meza okie. When they try to raise up their hands to heaven, they cannot do it. Nige na magari ya kuya mokoma maona igoro matigihota. I have no problem with who you are. Mimi sina shida wewe ni nani. But I have a problem why you should not raise up your hand. Lakini niko na shida, mbona wewe usinue mikono yako juu? You did not Hallelujah. Hear me. Hujanisikia. I have no problem with who you are. Mimi sina shida wewe ni nani. But I have a problem why you should not worship God. Lakini niko na shida, je, usimwabudu Bwana? If you cannot worship him, tell me who do you worship? Kama huwezi kumwabudu Bwana, niambie unaabudu nani? Shadrach, Meshach, and Abednego. Shadrach, Meshach, and Abednego. We put you in the best jobs in Babylon.
Tutawaweka katika vio vizuri vya Babiloni. We give you the best degree. Tutawapea degree ile mzuri. We give you the best titles. Tutawapea zile. But don't worship your God. Lakini usimwabudu Mungu wako. Ah, to hell with the degrees. Ah, hizo degree zikae. To hell with the money. Hizo pesa zikae. To hell with the titles. Hizo, to hell with the titles. Hizo majina ni, to hell with the fames. Na natupilia mbali haya majina. To hell with the fames. Haya majina naipata. Let me worship my God. Lakini wacha nimwabudu Mungu. Take everything you want to take away from me. Ndio chochote unachotaka kuniondolea. But allow me to raise my hands and to worship the Lord. Lakini niruhusu niinue mkono wangu na nimwabudu Bwana. Era mrata wako ndedare gakuhenererio. Ambia rafiki yako nimekataa kudanganywa. Hey. Some of us went to the university. Wengine wetu tulienda university. We qualified with the degrees. Tukapata degree. But we cannot bow. Na hatuwezi inama. We are in trouble. Sisi tuko kwa shida. With the degree, God remain God. Hata tukiwa na degree, Mungu anabaki kuwa Mungu. With money, God remain God. Hata na pesa, Mungu bado anabaki kuwa Mungu. With several plots, God remain God. Hata tukiwa na maproti kadha. With 10 houses, God remain God. Tukiwa na manyumba, bado Mungu ni Mungu. Your duty is one. Na kazi yako ni moja tu. Your responsibility is one. Jukumu lako ni moja tu. To worship him and him alone. Kumwabudu yeye na yeye peke yake. Look at your neighbor, tell your neighbor, if you don't worship, then you are in trouble. Angalia rafiki yako na mwambie kama umwabudu Bwana uko hatarini. They wanted to put Shadrach, Meshach and Abednego into a trap. Walitaka kuwaweka Shadrach, Meshach na Abednego kwa mtego. Ah, tumekuelimisha. Ah, nitwakuhe githomo twakuthomithia. Tumekusomesha. Nitwakuthomithia. Kazi ya pesa nyingi tumekupea. Twakuhe wela wa pesa nyingi. Na kwa sababu tumekufanyia hii yote. Na nitone twagwe kila maundu maya mothe. Lazima uabudu miungu yetu. No ginya ugoce gaishito. Ah. Eh. Let's up your hand and say I refuse. Inua mkono wako nasema nimekataa. I will not worship the gods of Babylon. Sitaabudu miungu ya Babylon. I better die like Shadrach, Meshach and Abednego. Tafadhali nife kama Shadrach, Meshach na Abednego. But worship the King of all glory. Na niabudu Mungu wa utukufu. And the Bible says. Na Biblia inasema. The officials and the nobles and the lords of Nebuchadnezzar. Na madiwani na maliwali wa Nebuchadnezzar. They advised him. Wakamwambia hapo mkampa mashauri. Make a golden image. Tafuta miungu ya dhahabu. A golden image. Miungu ya dhahabu. Make it so huge that it is so scary. Itengeneze iwe kuu ya kwamba hata inatisha. When it stand before a human being. Inaposimama mbele ya wanadamu. It is a scaring image. Ni kitu cha kuchagaza. And the more they are scared. Na vile ambavyo inashangaza. The more they cannot help themselves. Na vile watakavyoendelea kushangaa. They will not be able to help themselves. Hawataweza kujizuia. They shall bow and worship him. Lazima watainama na kuabudu. And the Bible says. Na Biblia inasema. They made a decree. Akatengeneza amri. They made a decree. Akatengeneza amri. All the people of the nations. Ya kwamba watu wote wa nchi hiyo. And all the people of every language. Na watu wa lugha zote. When you hear the sounds of the music instruments. Utakaposikia sauti ya tarumbeta. You must bow and worship the image. Lazima uiname na uabudu hii miungu. If not so. If not so. Kama sivyo. You shall be thrown immediately. Utawekwa. Immediately. Wakati huo huo. Into the burning furnace. Kwa moto wa tanuru. And you know what would result? Na ingeendeleaje? Those who refuse to worship the image or bow before it. Wale ambao wangekataa kuabudu sanamu hii na kuinama mbele yake. They would die in the fire. Wange itupwa kwa tanuru. And the Bible says. Na Biblia inasema. When the trumpets were blown.
When the instruments of music were sounded, all the people of nations and languages, they bowed down and worship the image. But I want to declare to you, there were three men who could not worship the image and bow before it. Their names are Shadrach, Meshach, and Abednego. May God raise today people of courage. Like that of Shadrach, Meshach, and Abednego. Who will not hear any order? To worship any other thing. But to listen to the gentle voice. Hallelujah. Lakini wataisikia. The gentle voice. Sauti nyororo. I worship the Lord. And worship him alone. Na wamwabudu yeye peke yake. And when it was reported to the king, na ilipo ambiwa mfalme, and the three gentlemen were brought, ha, wanaume watatu wakaletwa, the king asked them in a lot of fury. Na mfalme akawagadhabikia. He asked them in a lot of fury. Na akawauliza kwa ghadhabu. Is it true, Shadrach, Meshach, and Abednego? Ni ukweli Shadrach, Meshach, na Abednego? That you are not able to worship my gods, the image I've set or bow before it. Ya kwamba nyinyi hamuwezi kuinama na kuabudu sanamu. Shadrach and Meshach and Abednego said. Na Shadrach, Meshach, na Abednego wakasema. Live forever, king. Ishi milele mfalme. But we do not need to defend ourselves on this matter. Lakini sisi hatutajitetea kuhusu jambo hili. We shall not be able to worship your image or bow before it. Sisi hatutaiabudu sanamu yako hata hatutainama chini yake. For there is a God we worship. Kwa sababu kuna Mungu ambaye anastahili kuabudiwa. And when we worship him, he saves. Na wakati ambapo tunamwabudu anaokoa. You did not hear me. We shall not worship your image or bow before it. For there is a God we worship. There is a God we honor. There is a God we serve. And at the same time as we are worshiping him, he is able to save us. Hallelujah. Do you understand this? Unaelewa haya? As you worship him, wakati ambapo unapomwabudu, he is busy saving you. Yeye anashirika kushughulika kukuokoa wewe. You better worship him. You better worship even now. Afadhali umwabudu hata sasa. Afadhali umwabudu hata sasa. As you raise up your hands. Afadhali inua mkono wako juu. At the same time. Na wakati huo huo. He is doing something in your life. Yeye anafanya jambo katika maisha yako. You better raise the two of your hands high. Afadhali inua mikono yako miwili juu. For the moment you raise them high. Na wakati unapoinua juu. At the same time. Wakati huo huo. He is doing something on your life. Yeye anafanya jambo kwa ajili ya maisha yako. Hallelujah. Saint Yes. Don Moen sang and said. Don Moen aliimba na kusema. As we worship you. Tunapokuabudu. Let all the world come and see. Wacha dunia yote ije na ione. How the masses we have received. Jinsi hii rehema ambayo tumepata. Can set them free. Inavyoweza kuwaokoa. As we worship. Tunapokuabudu. Sinners are set free. Wenye dhambi wanawekwa huru. Hallelujah. Thank you, Jesus. Let me tell you. Wacha nikwambie. Your brothers, your sisters who are still bound in sin. Wale ndugu zako na dada zako ambao bado wamefungwa kwa dhambi. The problem is not with them. Shida si kwao. The problem is with you. Shida ni kwako wewe. Because you have refused to worship him. Kwa sababu wewe umekataa kumwabudu yeye. As you worship him. Na unapomwabudu. The sinners are set free. Wale wenye dhambi wanawekwa. We better raise our voices and say, God, you are
worthy. Afadhali tuinue mikono yetu tunasema Mungu wetu na stahili. Why have you raised up your voice? Inua sauti yako. Somebody is set free somewhere. Unapoinua sauti yako mtu fulani anawekwa huru pahali. Woman, as you come here and worship. Unapokuja hapa na kuabudu. Ah, something is happening to your husband at home. Ah, mke unapokuja hapa kumabudu na kitu kinafanyika kwa mume wako nyumbani. As you worship here. Unapoabudu hapa. God is saving him from alcohol. Ah, Mungu anamwokoa kutokana na pombe. Hallelujah. Hey, thank you, Lord. We will not worship your image. Hatutaabudu miungu yako. No, bow before it. Hata hatutainama mbele zake. For the God we worship. Kwa sababu Mungu tunayemwabudu. As we worship, he is able to save. Tunapomwabudu anaweza kuokoa. Shadrach, Meshach and Abednego said. Shadrach, Meshach na Abednego wakasema. The God we worship. Mungu ambaye tunayemwabudu. He is able to save us from your hands. Yeye ana uwezo wa kutuokoa kutokana na mikono yako. And he confirmed his word by saying. Na akadhibitisha neno lake kwa kusema. And he will save us. Na yeye atatuokoa. Oh, mighty God. Hallelujah. He will save us. Yeye atatukomboa. Listen to me. Nisikilize. The king was commanding seated. Ya kwamba mfalme alikuwa anaamuru akiwa ameketi. On his throne. Katika kiti chake cha enzi. Shadrach was confirming standing. Shadrach alikuwa anadhibitisha akiwa amesimama. The God we bow before. Ya kwamba Mungu ambaye tunainama mbele zake. He is able to save us from your hands. Yeye ana uwezo wa kutuokoa kutokana na mikono yake. And he will save us. Na yeye atatuokoa. But even if he does not. Na hata kama hata we shall not worship your image. Sisi hatutaabudu miungu yako. Oh, where are the Shadrach and Meshach and Abednego of today? Shadrach na Abednego wa leo wako wapi? Ah. Hallelujah. Who faced the king and say? Wanao mtazama mfalme na kusema. We shall not worship your image. Sisi hatutaabudu miungu yako. But we shall worship Jehovah. Ya kwamba tutamwabudu Mungu aishi. And as we worship him. Na wakati ambapo tunapoabudu. At the same time. Na wakati huo huo. He shall snatch us from your hands. Yeye atatukomboa kutokana na mikono yako. Let me give you a secret to worship us. Wacha niwape. Let me give you a secret to worship us. Wacha niwape siri waabuduo. Oh. Ha. What brought the Son of God? Nini kilichomleta mwana wa Mungu? From the throne of God into the fire. Kutoka kwa kiti cha enzi kwa moto. It is people who said. Ni watu waliosema. We shall not worship your image. Sisi hatutaabudu miungu yako. But there is a God we worship. Lakini kuna Mungu ambaye tunayemwabudu. Him we shall worship and him alone. Sisi tutamwabudu yeye na yeye peke yake. When Jesus saw the worshipers. Wakati Yesu aliona waabuduo. Thrown into the fire. Wakiwekwa kwa tanuru. He came for them. Aliwakujia. Hallelujah. Today if he sees the worshiper here. Leo akiona mwabudu hapa. He will come down for them. Atakuja kwa chini kwa ajili ya one Lord you are coming for. Hallelujah, inua mkono. I'm the one Lord you are coming for. Ah, mimi ni mmoja wale bali. I'm the one Lord you are coming for. Ah, mimi ni mmoja wale unakujia bali. Because I know how to bow down. Ni kwa sababu najua jinsi ya kuinama. And worship you. Na kukuabudu wewe. I know how to raise both my hands up. Ninajua jinsi ya kuinua mikono yangu juu. And give you glory. Na kukupa utukufu. And a worshipper. Ah, mwabudu yeyote. And a worshipper. Mwabudu. Don't joke around with them. Ah, usicheze na mwabuduo. They are dangerous. Ah, wao ni hatari. They are going to neutralize your fire. Wao watauzima moto wako. Hallelujah. Na hida ya kuera ngoma. Ah, ni wakati wa kuambia shetani. Japio ya kwenda koja pia. Ah, nisengenye jinsi unavyotaka. Ah, no na daina merera. Lakini nikinama. Ah, kishapio ya kunongo zima. Ah, hiyo kisha hiyo fitina nitaizima. Ah! Ah! The worshipers. Waabuduo. Made the Son of God to come down. Wanamfanya walimfanya Yesu aje. And the fire. Na moto. Became like cold water. Ikazima ikawa kama maji baridi. And the fire has no power.
Kwa sababu moto uko na nguvu. Any fire has no power. Ah, hakuna ah. Any fire has no power. Moto hauna nguvu. No fire has got power. Hakuna moto unazo nguvu. Ah, where the worshippers are. Ah. Hakuna moto unazo nguvu pahali waabuduo wako. Mm. Hallelujah. Oh. Look at the fire surrounding you. Angalia moto ambao nao kuzunguka. Ah, wambie huo moto umenichoma siku nyingi. But today I have a secret. Lakini siku ya leo niko na siri. The solution is. Ah, solution yangu ni. The solution is. Ah, answer yangu ni. Ah, bowing down. Kuinama chini. The solution is. Ah, tukio ni. Kneeling down. Kuinama kupiga magoti. The solution is. Ah, jawabu ni. Raising my hand to God. Kuinua mkono wangu kwa Bwana. That is the solution. Ah, hiyo ndio jawabu. Amen. Blessed be the name of Jesus. Jina la Bwana lipewe sifa. Ah. Ah. Hallelujah. Any worshiper in the fire. Ah, mabudua yote kwa moto. Will make the king's eye. Atafanya. The king's eye. Hallelujah. The king's eyes. Ah, matako ya mfalme. Atafanya macho ya mfalme. Atafanya macho ya mfalme. Ifunguke. To be open up. Wacha tujipange. Let us organize ourselves. Any worshipper. Mwabuduwe yote. Thrown into the fire. Ambaye yako motoni. Will make the eyes of the king to be open wide. Atafanya macho ya mfalme yafunguke wazi. Na uso ambao ulikujana kukemea. Na uthusho ora kujanete ogere uihurete matogota ukiwa na marakara ukiwa na hasira the worshipper will cause that face to change immediately. Atafanya huo uso ubadilike. Hallelujah. Turn to your neighbor, tell your neighbor, you better become a worshipper. Angalia jirani yako mwambie kwamba afadhali uwe mwabudu. Make sure that you worship in truth and in spirit. Hakikisha kwamba unamwabudu Mungu wako. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. And now, king who commanded them to be thrown into the fire. Yule mfalme ambaye alifanya wawekwe kwenye tanuru. He is the same king who commanded them. The worshipper to come out of the fire. Ni yule mfalme ambaye aliyewaambia waabuduo watoke kwa moto. Let me tell you. Wacha nikwambie. If you wait for the worshippers to be hurt. Kama unatafuta au unagojea waabuduo. If you are waiting for the worshippers to be hurt. Kama unagoja waabuduo wasononeke. Oh, then you wait forever. Ah, utagoja milele na milele. Hallelujah. Mutinajigwa. Au hamkunisikia. Akikuru wetagirira aria ma dhana ya Ngai. Kama aria una... mabararagia Ngai. Aria magocaga Ngai mathire. Ni ugweterera nginya mwisho. Tondo matithira. Kama unakudua waishe, hawataisha utagoja milele na milele kwa sababu hawezi isha. Worshipers are conquerors. Ah, waabuduo ni washindi. Worshipers are never understood. Ah, waabuduo hawaeleweki. Worshipers are as bold as lion. Waabuduo wako na ujasiri kama simba. You better worship and be bold as a lion in Jesus. Afadhali waabudu na uwe mjasiri kama simba. And when they came out of the fire. Na walipotoka kwenye tanuru la moto. They were promoted. Walipewa heshima. They were promoted. Walipandishwa ngazi. Hallelujah. Hallelujah. You are waiting for promotion. Unagoja kupandishwa ngazi. Worship God. Abudu Bwana. You are waiting for promotion. Unagoja kupandishwa ngazi. Become a worshipper. Ah, kuwa mwabudu. You are waiting to go to the higher level. Unataka kwenda kwa kiwango cha juu. Worship Jehovah. Inama mwabudu Bwana. Every morning. Kila asubuhi. Worship him. Abudu Bwana. Lunch time. Ah, wakati wa lunch. Worship him. Abudu Bwana. In the noon time. Ah, wakati wa alasiri. Worship him. Abudu Bwana. In the evening. Jioni. Comes your promotion. Ah,
Even evening. Ata jioni. Here comes your promotion. Ah, jioni kutakuja kuinuliwa kwako. You cannot worship God and remain in the same level. You hawezi kuabudu Bwana na ukakaa pale pale. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Why were they promoted? Kwa nini walipandishwa ngazi? People who were appointed to be killed through fire. Watu ambao walikuwa wamewekwa kufa kwa tanuru. It is because they decided not to worship the image but to worship Jehovah. Ni kwa sababu walitamani sio kuabudu sanamu bali ni kumwabudu Mungu. Worshipers. Waabuduo are candidates of promotions. Wao ni candidates wa kupandishwa ngazi. You have stayed at that level for too long. Au umekaa hapo katika hiyo hali kwa miaka mingi. You better take a step higher and worship God every moment. Worship him. Afadhali uchukue hatua kila asubuhi unamwabudu Bwana. Look at the book of Daniel chapter 4. Angalia kitabu cha Danieli 4. If you look at verse 1 through the verses we went down there. Ukiangalia kutoka mstari wa kwanza kwenda chini pale, Nebuchadnezzar had prospered so much. Nebuchadnezzar alikuwa ameenea sana. He had gathered a lot of wealth. Alikuwa amejinyakulia utajiri mwingi. He had built himself a big, magnificent and glorious paradise. Akajijengea nyumba kubwa. And the Bible says his heart became proud. Na Biblia inasema ya kwamba moyo wake ukawa na kiburi. Everywhere he went. Bali popote alipoenda. He glorified himself. Akajipea sifa. Everywhere he went. Kila pahali alipoenda. He praised himself. Alijipea sifa. And he forgot that there is only one who is to be praised, who is to be glorified, who is to be honored, who is to be adored and worshipped, and that is God. Na akasahau ya kwamba kunaye mmoja tu ambaye anastahili kuabudiwa, kupewa sifa na kuadhimishwa. Look at your neighbor, tell your neighbor, watch out what you say about you everywhere you go. Angalia jirani yako mwambie kwamba angalia vizuri au kuwa tahadhari nini mnasema kujihusu pahali popote unapoenda. Kugweta kwa kuegosha. Huko ni kujisifu. You see me, I have 10 acres of land. Ukiniona mimi niko na ekari 10 za shamba. You see me in the entire of this estate, there is no one like me. Ukiniangalia hapa kwa hii area yote hakuna aliye kama mimi. God is coming after you. Mungu anakufuatilia. The Bible says those who lifted themselves up he is able to abase. Sababu vile nasema ya kwamba wale ambao wanajinua anawaangusha. Nebuchadnezzar started praising and worshiping himself. Alikuwa na tabia ya kujinua na kujisifu mwenyewe. I don't want to go into that, you can see the dream he dreamt. Sitaki kwenda lakini naweza ona ile ndoto aliyoota. Because he had become a tree that spread its branches and covered the whole earth. Kwa sababu amekuwa mti ambao umekuwa mkuu na matawi yake yalikuwa yamenea katika dunia yote. And God from heaven sent a word for the tree to be cut. Na Mungu akiwa juu mbinguni akatuma neno ili mti ukatwe. In the of worshiper, your tree is about to be cut. Watch out. Mungu ambaye mtu ambaye anajisifu yeye. Watch out. Angalia. Mungu anatuma mtu neno ukatwe. The devil is after your worship so that you don't worship God. You worship yourself, you worship other people, you worship your wealth, you worship everything other than God. Shetani anakufuatilia, anataka kuimba kuabudu kwako ndio ujiabudu wewe, ndio ujisifu wewe, ndio ufanye mambo yote mazuri kwako wewe mwenyewe. And God gave Nebuchadnezzar the king a dream and Daniel was able to interpret that dream. Na Mungu akampatia mfalme doto na Danieli alikuwa anaweza kufasili. And the Bible says, Biblia inasema, you shall be driven into the wilderness and you shall eat grass like an animal. Utapelekwa jangwani au mwituni na utakula nyasi kama mnyama. Until, oh my God, wakati, until you shall know, mpaka wakati utakapoelewa na kujua that Jehovah is God. Ya kwamba Yehova ni Mungu. And he ruled over the kingdoms of men. Na yeye ndiye anayetawala katika dunia na ulimwengu wa watu. And he gives a kingdom to whoever he want to give. Na yeye huwa anainua atakaye. Nebuchadnezzar had taken himself as the
only one there is in the world. Nebukadnezar alikuwa amejichuka kana kwamba ni yeye tu katika dunia yote. And this is the word that came to Nebuchadnezzar. Na hili ndilo neno lililomjia Nebukadnezar. They shall drive you to the wilderness. Watakupeleka mwituni. For 7 years you shall live like an animal. Kwa miaka saba utakaa kama mnyama. Why this punishment? Kwa nini hukumu hili? It is because he refused to worship God. Ni kwa sababu alikataa kumwabudu Bwana. Oh, you better be careful. Afadhali uwe mwangalifu. The punishment of not worshiping God is so heavy. Hukumu. Hallelujah. The punishment of not worshiping God is so heavy. Thawabu ya kuto mwabudu Bwana ni kali sana. You cannot bear it. Hawezi kuibeba wewe. A king now walking in four legs. Mfalme anatembea kwa miguu minne. No longer living in the palace but in the bush. Hakai kwenye ufalme wake bali kwa msitu. It is such a too heavy punishment. We cannot bear it. God have mercy upon us. Ni kwalipiwa kukupwa. Alipewa pigo kubwa sana. We cannot even bear it. We better worship God. Sisi hatuliwezi. Afadhali tumwabudu Bwana. And he said, na akasema, fish shall remain. Hili jambo litabaki vile vile. Until you shall know. Mpaka wewe uelewe na ujue. That the Lord is God. Ya kwamba Mungu ni Mungu. You shall suffer like this. Utaendelea kugalavika hivi. Until you shall know. Mpaka ujue. You shall continue to suffer like this. Utaendelea kutaabika hivi. Until you shall acknowledge. Mpaka wewe ujue. That the Lord is God. Ya kwamba Mungu ndiye Mungu. Hallelujah. Hallelujah. This situation will not come. Hili jambo halitaisha. This suffering will never leave you. Kutabika huku hakutakuacha. This trouble will never go. Mambo haya ambayo yamekukuta hayataenda. Nebukadnezar. Until you shall confess. Mpaka wewe ukiri. The Lord is God. Ya kwamba Mungu ni Mungu. Until you shall know. Ya kwamba mpaka utakapotambua that there is God in heaven. Ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Who reign and rule in the kingdoms of men. Anayetawala kwa falme. Katika falme za wanadamu. And the Bible says. Na Biblia inasema. At the end of the days. Mwisho wa siku hizo. I Nebukadnezar. Wakati huo huo na mimi when the 7 years were over. Na miaka saba ilipoisha. I Nebukadnezar. Mimi Nebukadnezar. Lifted up my eyes to heaven. Nikainua macho yangu mbinguni. And I acknowledge that there is God. Na nikatambua ya kwamba kuna Mungu mbinguni. At the end of the time. Baada ya miaka hiyo. I Nebukadnezar. Mimi Nebukadnezar. Lifted my eyes to heaven. Nikainua macho yangu mbinguni. Glory to God. Jina la Bwana lipewe sifa. And my understanding returned. Na kuelewa kwangu fahamu zangu zikanirejelea. Hallelujah to God. Hallelujah kwa Mungu. And I blessed the name of the Lord God of heaven. Na nikaliabudu jina la Mungu wa mbinguni. Hallelujah. When the 7 years were over. Baada ya miaka saba kuisha. Here comes Nebukadnezar. Nebukadnezar akaja. He raised his eyes to heaven. Akainua macho yake mbinguni. And his understanding, he was thinking like an animal. His understanding to think like a man returned. Na kama jinsi alivyokuwa anaelewa mambo kama mnyama, kuelewa kwake mambo kama mwanadamu kurejea. My understanding returned. Fahamu zake zikarudia. And I blessed the name of the Lord God of heaven. Nikamshukuru Mungu wa mbinguni. And you see the way you are standing, seated comfortably? Na unaona jinsi ninavyokaa vizuri? And you cannot raise up your eyes. Na wewe huwezi inua hata macho yako. Look at yourself. Jiangalie. Look at the comfort. Jiangalie. Raise up your eyes to heaven. Ukinua macho yako mbinguni. Just raise up your eyes to heaven. Just raise them. Inua macho yako juu mbinguni. Are you listening to me? Unanisikiliza? Just raise up your eyes to heaven. Inua macho yako juu mbinguni. You are able to do it without
problem, isn't it? Wewe hapa huko unaweza kuinua vizuri bila shida yoyote. Now, let me take you to the posture that Nebuchadnezzar was in. Wacha nikupeleke vile Nebuchadnezzar alivyokuwa. I want you to stand up, all of us, in Jesus' name. Nataka sisi tusimame katika jina la Yesu. Our sister, remain there. Don't worry. Remain there. Yudada wetu wakai hapo, asiwe na shida. Let's be upstanding. Wacha kila mmoja wetu asimame juu. Now, I want you to raise up your eyes to heaven. Nataka uinue macho yako juu binguni. We are able to do it with a lot of ease. Tunaweza kufanya bila shida yoyote. Now, one time, Nebuchadnezzar was like this. Wakati mmoja Nebuchadnezzar alikuwa hivyo tuko. But the Lord said, "They shall drive you into the wilderness." Na Mungu akasema ya kwamba utapelekwa msituni. You shall walk on 2-4 legs as an animal. Utatembea na miguu minne kama mnyama. Let's go down now. Wacha tuiname sasa. 4 legs. Miguu minne. Try to touch the floor with the fingers. Jaribu kuguza vidole vyako. At that posture. Hivyo. Please do it. I want you to understand something. Fanya tu nataka uelewe jambo. Let your hands go down. Wacha mikono yako iende chini. Make sure that they touch the ground. Wacha iguze chini pale. That is what happened to Nebuchadnezzar when he refused to worship God. Hivyo ndivyo kulifanyika kwa Nebuchadnezzar alipokataa kumwabudu Bwana. Remain there, don't worry. Remain there. Kaa pale. 7 years. Miaka saba. He walked like that. Alitembea hivyo. And the Bible says. Na Biblia inasema. At the end of the 7 years. Na baada ya miaka saba. I, Nebuchadnezzar. Mimi Nebuchadnezzar. Lifted my eyes to the Lord. Nikainua macho yangu. Sijasema muinuke. Sijasema tuinuke. Nataka ujaribu kuinua macho yako ukiwa hapo. Try to lift up your eyes as you are there. Angalia mbinguni. Rora igoro. Angalia mbinguni ukiwa hapo. Rora igoro we hau. Nebuchadnezzar katika posta hiyo. Nebuchadnezzar akiwa mahali pale. Because this was the punishment of not worshiping. Hii ilikuwa adhabu ya kutoabudu. Katika mahali pale. Ehau. Aliwezaje kupindua kichwa. Aho tiliatia kukarora igoro. Akatazama mbinguni. Kurora igoro. Na alipotazama mbinguni. It's a worship. It's a worship. Na lelealo lile igoro ni ishara yako worship. Katika hali hiyo ya kukaa kama mnyama, akainua macho yake. Alihauta nyamo ya gedhaka. Akiroria maitho make na igoro. He must have twisted his hand. Lazima awe aligeuza shingo yake. He had to make sure that my eyes are looking at heaven. Lazima agehakikisha kwamba macho yangu yanaangalia mbinguni. And when you look at heaven, you see where God lives. Na ukiinua macho unaona pahali Bwana ako. At that time. Wakati huo. His understanding returned. Fahamu zake zikarejea. At the same posture. Akiwa katika hali hiyo hiyo. Nebuchadnezzar blessed the name of the Lord God. Nebuchadnezzar akaliabudu jina la Mungu wa mbinguni. Amen. And we are given the posture of standing and we cannot bless him. Na tumepewa nafasi ya kusimama lakini hatuwezi kumwabudu. Nobody walks with 4 lips, 4 legs. Hakuna yote wetu ambaye anatembea na miguu minne. We are upstanding and we cannot raise our hands. Sisi tumesimama lakini hatuwezi kuinua mikono. We cannot raise up our voices and bless the King of Heaven. Hatuwezi kuinua sauti zetu na kumwabudu Mungu wa mbinguni. Something is wrong with us. Jambo ni baya na sisi. Kuna jambo baya na sisi. I want you to understand how expensive worship should be. It's a sacrifice. Ninataka uelewe jinsi kumwabudu Mungu ni kujitolea. Nebuchadnezzar. A heathen king. Mfalme ambaye hakumwabudu Mungu. A heathen king. Mfalme wa dunia. Mfalme wa dunia. Ambaye he had no relationship with God.
hakuwa na uhusiano wote na Mungu. He is worshiping and blessing the Lord at that posture. Anamwabudu na kumuinua Mungu katika hali hiyo. If I should be released from this posture. Kutolewa katika hiyo hali. If I'll be released. Kama ningetolewa kwa hali hiyo. From this posture of walking in forex. Kama ningetolewa au nikobolewa kutoka kutembea na miguu minne. And restored to walk king in forex. Nirejeshwe. Kutembea na miguu miwili. Sitajizuia tena. To lift up my eyes. Kuinua macho yangu. Lift up my hands. Kuinua mikono yangu. And bless and honor the King of Heaven. Na nimwabudu Mungu wa mbinguni. I restore you now. Ninakurejesha sasa. I restore you now to the upright position. Ninakurejesha sasa kwa kusimama na miguu miwili. What are you going to do to him? Utafanya nini kwa Mungu huyu? Hallelujah, nitamwabudu Bwana. Sitembei na miguu minne. Ndinavye na magoro mana. Ninaweza kuinua macho yangu. No hata kwa baralia maitho makwa. Lakini siinui. Hallelujah. Ninaweza inua mdomo wangu nimbariki Bwana. No jeka ndo makwa na igoro na deka igoro. Kwa nini haufanyi hivyo? Neki gerato mawaga weka uguo. Hallelujah, ribose riazaya. Keterere hazari mazaya. Let me tell you, church. Wacha ni kwa vie kanisa. Nebuchadnezzar will judge you in heaven. Nebuchadnezzar will judge you in heaven. Nebuchadnezzar atakuhukumu binguni. Nebuchadnezzari atakuhukumu binguni. Seeing how you are walking in comfort. Vile unavyotembea vizuri. See how you have got all the time and the freedom to worship and you are not to worship. Angalia jinsi unavyo wakati na ruhusa ya kumwabudu Bwana. 7 times God sent Moses to Pharaoh. Mungu akamtuma Musa mara 7 kwa Farao. Go and tell the king. Uenda mwambie mfalme. Thus says the Lord. Yakoba Bwana anasema. Let my people go. Achilia watu wangu waende. So that they can worship me. Ndio waweze kuniabudu. Today I came to set somebody free. Leo nimekuja kuweka mtu huru. So that you can worship the Lord. Ili uweze kumwabudu Bwana. In truth and in spirit. Hallelujah. In truth and in spirit. Katika ukweli na roho. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. That which holds you. Hicho ambacho kinacho kushika. That you cannot go and worship the Lord. Ya kwamba uwezi enda na kumwabudu Bwana. I come against this in the name of Jesus. Ninakuja kinyume chake katika jina la Yesu. Let the children of God go. Wacha watoto wa Mungu waende. Set them free that they can raise up their hands and worship the Lord. The King of Kings, the King of all glory. In the name of Jesus. Wawekwe huru ili waweze kumwabudu Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu. Hallelujah. I loosen your hands to worship him. Ninaachilia mikono yako ili umwabudu Bwana. I loosen your body to worship him. Ninaachilia mwili wako ili uweze kumwabudu Bwana. I loosen your heart to worship God. Ninaachilia moyo wako ili uweze kumwabudu Bwana. I set you free. Ninakuweka huru. Open your mouth and say glory to God. Fungua mdomo wako na useme utukufu kwa Mungu. If you cannot do this then you are still in Egypt bound by Pharaoh. Kama uwezifanya hivyo bado umefungwa na Farao. Hallelujah. God wants his people to worship him. Mungu anataka watu wake waende wakamwabudu. God wants his children to worship him. Mungu anataka watu wake wamwabudu. I command every devil that is holding you to loose you. Let him go and worship the Lord. Ninakemea shetani ambaye anakushika akuachilia ili uende kumwabudu Bwana. Worship him now. Abudu Bwana sahihi. Worship him now. Abudu Bwana wakati. Worship him now. Abudu Bwana sahihi. Worship him now. Abudu Bwana sahihi. Reboze kataya rabosi. Santi Yesu. Ninakupa sifa na adhama. Even if you don't want to worship, you must worship.
kama hata sasa hutaki kuabudu lazima umwabudu. Even if you don't feel like worshiping, you have to worship. Hata kama saa hii hausikii kama kumwabudu lazima umwabudu. Even if you hate worshiping, you have to worship. Hata kama unachukia kuabudu lazima uabudu. He is not letting you go until you worship him. Hawezi kukuachilia uende mpaka umwabudu. Ah! Ah! Hallelujah, rebos seriasaya. Let them go and worship the Lord. Waachilie waende wakamwabudu Bwana. Kotere mamoza. Santiasi. The devil will not steal your worship to the Lord of glory. Ah, shetani hataiba uabuduo wako kutoka kwa Bwana. Usione unakaa hapo kana kwamba mambo ni sawa, si sawa. Shetani amewashika, lazima waachilie. Muinue mikono kabisa. Muinue sauti zenu na kutangaza Bwana wastahili peke yako kuabudiwa. Wastahili kuheshimiwa mfalme mwema. Rema maganda rapa boseria zaya. Santi Yesu kwa kiwa kwa mfalme. I created you to worship me. Nilikuumba ili uniabudu. I formed you to worship me. Nilikutengeneza ili uniabudu. I called you to worship me. Nilikuita ili uniabudu. You have no otherwise, you have to worship. Hauna lingine ila kuniabudu. Heri boze kataya. Rakata baganda rabo serereyaza. Thank you, Lord. And at the same time. Na wakati huo huo. Ah! At the same time, the saints are worshiping. Na wakati huo ambapo nilikuwa ninakuabudu. God is doing something in their lives. Ah, Mungu anatenda jambo katika maisha yako. Nebuchadnezzar said. Nebuchadnezzar akasema. At the same time. Na wakati huo huo. As I worshiped the Lord. Na nilikuwa nikimwabudu. My reasoning returned. Ah, kuelewa kwangu kukarejea. My glory returned. Utukufu wangu ukarejea. My kingdom returned. Ufalme wangu ukarejea. My honor returned. Utukufu wangu ukarejea. As I worshiped the Lord. Na nikamwabudu Bwana. The mightiness returned. Ah, uelewa kwangu kukarejea. And my counsel and my Lord sought for me. Na maliwali wangu na madiwani wakanitafuta. Hareboze kataya rebozi. Asante Yesu. Nilipokuwa nimeinua mikono yangu. Ila dabaraletio. Hey, malaika walinitafuta. Ah, malaika makejalia. Wanibariki. Nenena tadimu. Nilipokuwa nikimwabudu Bwana. Edio dawa sharagai. Mungu alituma muujiza nipone. Ah, gaya letoma kiama kiama. At the same time. Ah, wakati huo. As I worshiped the Lord. Wakati nilipokuwa namshukuru. My healing came. Na kupona kwangu kukarejea. At the same time. Wakati huo huo. As I worshiped the Lord. Wakati nilipokuwa namwabudu. My blessings came. Wow, baraka zangu zikaja. At the same time. Na wakati huo huo. As I was worshiping God. Wakati nilipokuwa namwabudu Bwana. My breakthrough returned. Na kupenya kwangu kukarejea. Santi Yesu. Ninakupa sifa na utukufu. Reba baganda rabosa. Santi Yesu. Thank you, Rebozeri. At the same time, the church is worshiping. Na wakati huo huo kanisa linapomwabudu Bwana. Ah, God is healing the sick. Mungu anaponya wagonjwa. At the same time, you are raising up your hands high. Na wakati huo unapoinua mkono wako juu. Your joy is returning. Furaha yako inarejea. Hallelujah. Hallelujah. As you are raising up your hand in worship. Na unapoinua mkono wako kumwabudu Bwana. That battle is cancelled. Ah, hiyo vita inapigwa kalamu. As you are lifting up your voice and say, God, I worship you. Unapoinua mkono wako na kusema Bwana ninakuabudu. That problem is cancelled. Ah, shida hiyo inawekwa chini. For he is the God we worship. Kwa sababu ni Mungu tunayemwabudu. And at the same time we are worshiping. Na wakati huo huo tunapoabudu. There are things here returning to us. Ah, kuna vitu ambavyo analejea kwetu, analejesha kwetu. Hallelujah. I'm rejoicing at this point. Ah, ninafurahia jambo hili. At the same time. Ah, wakati huo huo. As I was bowing down and worshiping God. Ninapoinama na kumwabudu Bwana. My joy returned. Furaha yangu ilikuwa inarejea. At the same time.
Wakati huo huo, I bend it down and pay homage to God. Ninapo inama na kumwabudu Bwana. Oh, my miracle. Abu, mujiza wangu unarejea. At the same time. Hallelujah. Wakati huo huo. At the same time. Wakati huo huo. At the same time. Wakati huo huo. At the same time. Wakati huo huo. When the saints we are kneeling down. Hallelujah. Wakati napopiga magoti. When the saints we are kneeling down. Ah, wakati napopiga magoti. And lifting up their hands. Nani na wanapoinua mikono yao. Honor the God of heaven. Na wakimwabudu Bwana wa mbinguni. At the same time. Wakati huo huo. The God who lifts them up. Na Mungu anawainua juu. He is lifting them up. Mungu anawainua juu. Oh, shadow of us. Ari boss serious. I'm talking of God of at the same time. Ninaongea kuhusu Mungu. Hallelujah. At the same time you are crying there. Na wakati huo huo ambapo unalia. You are crying there in honoring God. Unapolia pale ukimwabudu Bwana. He is doing something at your home. Anafanya jambo katika nyumba yako. At the same time you are bowing down there in respect to the King of Kings. Na wakati huo ambapo umeinama pale ukimwabudu Bwana. He is doing something to your business. Anafanya jambo kwa ajili ya biashara yako. You better do it at this time. Ah, unaweza fanya hivyo katika jina la Yesu. Unaweza kufanya hivyo wakati huu. You better worship. Fanya hivyo katika jina la Yesu. As you worship. Ah, unapoabudu. At the same time. Ah, wakati huo huo. Hodi ya mabasika. Hari bosi Yesu. At the same time. Wakati huo huo. At the same time. Wakati huo huo. Oh, heaven is doing something. Ah, Mungu wa mbinguni anafanya jambo. Heaven is doing something. Ah, mbinguni linafanya kitu. At the same time. Wakati huo huo. Heribos. Kutabozo kuteremazo. Zapa pa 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 bosha. Rigandere bosse. Nenene bobosha karababosi. Reta mama ya tosha karaba. Reketere babo ya narabosi. Mama ya narabosi. Rekete mama ya narabosi. Serere ya serere. Do it and see the God of the earth. Fanya hivi kwa Mungu wa mbinguni. Kana babushi. Oh, riazere riazere. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kana mama yanda rabo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Eri ganderere. Thank you Jesus. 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 Yes, santi yes. Oh, riabose riazere. At the same time. At the same time. Wakati huo huo. All my battles are won. All my battles are won. Hallelujah. Vita zangu zote. Vita zangu zote. Bwana amenishindia. Ah, Bwana nimpigania. At the same time as wakati I worship. Wakati huo huo napomwabudu Bwana. Ushika bosha. Hallelujah. Ribose riazaya. Thank you. Lift those hands up. Inua mikono hiyo juu. Raise those hands up. Inua mikono hiyo juu. Hallelujah yanga. Mwambie nimekuinulia hii mikono. Ninakuinulia hii mikono Bwana. I worship you. Ninakuabudu. Alelele boshana bazai. As we worship you. Bow down a bit, bow down a bit. Bow down a bit. Bwana wa mbinguni. Inama mbele za Mungu wa mbinguni. Mwambie I bow before you. Abia Bwana ninainama mbele zako. It is honoring and respecting God. Ah, ni kukuabudu na kukushukuru. It is honoring and respecting God. Ah, ni kukuabudu na kukutii. Ah, bow down a bit. Bow down a bit. Bow down a bit. Inama mbele za Bwana. Inama mbele za Bwana. When was the last time you bowed before the Lord and worshiped? Ni wakati gani wa mwisho ulipoinama mbele zake Bwana na kumwabudu? Rakotere bosere haseria. Lelele bosana la bosere. Ah, gandala bose ketere haseria. At the same time as you bow down. Ketere haseka pagandala bose ketere. At the same time as you bow down. Eri mose ketaya. Wakati huo unainama. Wakati huo unainama. Mama nisikize vizuri, uchungu wa mgongo unaondoka. Asante Yesu. Uchungu wa mgongo unaondoka. Mama unapoinama hivyo. You are giving respect and honor to God. Mama nisikize vizuri, at the same time as you bow, the pain at the back is gone. The pain of at the back is gone. As you bow down, at the same time He is healing your back. Unapoinama hivyo, uchungu wa mgongo unaisha. Yesu anakuponya. Santi Yesu. Oh, thank you Lord.
Santi Yesu, Santi Rebos. Yes, I worship you. Yes, I worship you. Yes, I worship you. The pain is disappearing. I worship you. Chungu naisha. As you bow down there. Unapoinama vile. At the same time you are bowing. Wakati huo unapoinama. Some pain are going. Chungu naisha. As you bow down there. Unapoinama vile. I'm saying the pain at the back is going. Ninasema uchungu wa mgongo unaenda. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. And this is true. This is true. Yeah, this hili is ni la kweli, hili ni la kweli. Somebody has a testimony right now. Ah, mtu ana ushuhuda saa hii. Haribose riazaya. Katarama muzekita. Leleboshana la. Yeboganda la babose riazaya. Asi worship you. Oh, ribose kataya rimose riazaya. Asi worship you. Yes, we worship you. Let all the earth come and see how the masses we have received from you. How the masses we have received from you can set them free. And as we worship you, let all the joy that fills our hearts. That fill our hearts. Bring a hunger and a hope to those who stray so far. As we bow in adoration and stand in heaven, show your majesty and my glory. Let you anoint it for as we pray in your name, Lord Jesus. As we worship you, let all the world come and see how the masses we have received from you can set free. As we worship you, yes, let all the world come and see how the masses we have received from you can set them free. And as we worship you, let all the joy that fills us bring a hunger and a hope to those who stray so far. May the power of your salvation feel
This man was in the spirit. This man was in the spirit. Huyo mtu alikuwa kwa ufalme. And he is saying, as we worship you, na akasema ya kwamba tunapokuabudu, let all the earth come and see. Wacha ulimwengu wote uje uone. How the mercies we have received from you. Vile huruma ambazo tumepata kutoka kwako. Can set them free. Zinazoweza kuwaweka huru. It is true. Ni kweli. At the same time as we worship him. Tunapokuabudu Bwana. Some people are set free. Watu wanawekwa huru. Let's put up our hands together. Wacha tuweke mikono yetu pamoja. We worship the Lord as we mean it. Tuabudu Bwana tunapomaanisha. Blessed be the name Saint of the Lord. Ramba gandara bosheria zaya. We thank you, Lord Jesus. Allow me to announce this. Wacha niruhusu nitangaze hii. You came here with a backache. Ulikuja hapa na uchungu wa mgongo. I want you to check it. Nataka uiangalie sasa. I want you to check it. Nataka uiangalie sasa. Because the word of God is true. Kwa sababu neno la Mungu ni la kweli. As you are bowing down there. Tulipokuwa tumeinama pale. At the same time. Wakati huo huo. God was healing you. Mungu alikuwa anakuponya. Check that pain. Check it. Angalia huo uchungu. Check whether the pain is still there. Angalia. Check it in Jesus' name. Angalia usikilize sikiza kama if you find it ukiupata raise up your hand ainua mkono wako if you don't find it kama hautaupata raise up your hand also inua mkono wako pia you came with a pain at the back kuja na uchungu wa mgongo and as you are worshiping na tulipokuwa tunaabudu something happened jambo likafanyika at the same time you were worshiping God did something wakati huo huo ambapo tulikuwa tunaabudu Mungu we want to know we want to confirm that word raise up your hand tunataka confirm hayo kuna jambo Mungu amefanya wakati ulikuwa naabudu tulipokuwa tunaabudu something happened God we thank God thank you for that hand hallelujah asante Yesu nashukuru Mungu kwa mkono huo you had a backache mama ulikuwa na uchungu wa mgongo just come here mama kuja hapa mama asante Yesu judge understand elewa. Church, understand. Kanisa elewa. The word of God is true. Ya kwamba neno la Mungu ni la kweli. At the same time. Na wakati huo huo. When did it go? Ilienda wakati gani? When did that pain disappear? Huo uchungu ulienda lini? Give her a mic. She is telling us something. Mpe Mike anatuambia kitu. I'm asking, when did the pain go? All I know is that nilikuwa na uchungu, but when it disappeared, I don't know. You don't know when it disappeared? Nimerealize venye umesema. Wakati nimesema, haiko, do you merealize? Nimerealize sisiki uchungu. As you worship him. Napo abudu. Do you know the problem with us? Unajua shida nasi is that we hear the word ya kwamba tunalisikia neno and we don't take it as our na tulichukui kama ni letu and when I'm ministering here and saying at the same time wakati ambapo na hudumu hapa na nasema wakati huo huo because you don't take it seriously ya kwamba na kwa sababu hauichukulii kwa maanani nothing happens hakuna jambo linalofanyika now there is a condition you came with just like her kuna jambo lililokuja nalo kama lake tu you don't have it and you don't know when it disappeared hunalo tena na hujui lilienda lini we give God the glory because of what she has done tunashukuru Mungu kwa sababu ya yale ambayo ametenda somebody else, something happened to you mtu mwingine kuna jambo limefanyika kwako somebody else, something happened to you mtu mwingine just raise up your hand inua mkono wako something happened to you glory to God utukufu kwa Mungu what is it mama check it, check it. Something disappeared from your body. Angalia kitu kimetoweka kwako. Just come here. Kuja hapa. Something happened. Jambo limefanyika. You don't even know when it happened. Hujui lilifanyika lini. But something anyhow it happened. Lakini jambo limefanyika. Kwa vyovyote vile jambo limefanyika. Ni nini hilo? Nilikuwa naumwa na hapa lakini wakati wameanza kuworship
nikajaribu kufanya hivi, nikasikia siumu tena, nikapona. Glory Amen. To God. Tukufu kwa Mungu. Hallelujah. Glory to God. Tukufu kwa Mungu. Let me ask you. Hallelujah. Let me ask you. Let's give glory to God. Tupatie Bwana. Awacha tumpatie Mungu utukufu kati. Because of this. Santi Yesu, Santi Yesu. Let me ask you. Acha nikuulize. Did you worship? Wewe umeabudu? Just lift up your hand if you worship God. Kama ulimwabudu inua mkono, uliabudu Mungu. Kama umeabudu Mungu inua mkono. You are sure that you worship God? Uko na uhakika umeabudu Mungu? Is there a condition you came with? Kuna jambo ulilokuja nalo. Eh? Eh? Be sure of it. If there is something you came with here, a condition. Kuna jambo ulikuja nalo. Maybe it has disturbed you. Pengine limekuzubua. There is no way. Hakuna jinsi vile. It missed the doings of the Lord. Ilikosa matendo ya Mungu. Hakutiri undu ngiokire undu ucio Ngai age kugucugurikira. Ogoro ni ukumuthathayagia. Kama ulimwabudu Mungu hakuna vile hilo jambo haligeza. Somebody pain in the leg, check it now. Somebody pain in the leg, check it now. Angalia uchungu wa mguu. God must have knocked it down. Check Hallelujah. It. Check it now. Hallelujah. Check it now. Mimi nilikuwa naumwa na mgongo. Yeah. Mimi nilikuwa naumwa na mgongo. Mgongo ilikuwa inauma? Eh. When did it disappear? When we were worshiping. When we are worshiping. Glory to God. Amen. Let's give Jesus a hand. Hallelujah. Check your leg. Somebody leg was old. Angalia mguu, angalia mguu. Somebody leg was paining. Mtu mguu ulikuwa unauma. Oh, hallelujah. Give her a mic. What was it? Patie mic katika jina. At the same time. Jesus. At the same time. At the same time. Wakati huo huo. Glory to God. Amen. Bwana sifiwe. Asubuhi usiku wote nimeishi nikisuguliwa na mzee wangu usiku. Na asubuhi nilipokuwa napasa manguo, he came and asked me, how is your back? Nikamwambia bado inauma na mimi naenda kuongoza, sijui hata kama nitavaa high heels. Na wakati tuliambiwa tuiname ndio tuangalie kama Nebukadnezar, nikasikia misingeweza kuenda chini. Mkongo wangu saizi haumi hata kidogo. Hallelujah. Glory to God. Tukufu kwa Mungu. In Jesus name. Glory to God. Hallelujah. Yeah, tukufu kwa Mungu. Santi Yesu. Please, Hallelujah. Sikiliza. Check your paining leg. Check it. Angalia mkuu wako. Check your paining leg. Unauma. It must have meant with the power of God. At the same time you are bowing. Wakati huo ambapo tulikuwa tunaabudu, nguvu za Mungu zimefika. Just do this. Check it. Angalia mguu, angalia, fanya hivi. If there was a pain there, angalia kama kulikuwa na uchungu wa mguu. Check it. If there was a pain there, check it. Angalia kama kulikuwa na uchungu wa mguu. Check it. Angalia, angalia uchungu wa mguu. It cannot escape the hand of God. Haiwezi ondoka kwa mkono wa Mungu. Is it still there? I don't know whom I'm talking about. Sijui nani nazungumza kumhusu. I'm talking of a pain in leg. Ninazungumza kuhusu just one leg. Kwa mtu mmoja tu uchungu wa mguu. Check it in Jesus name. Iangalie, angalia katika jina la Yesu. And if it is still there, come here. Na kama ugali iko mahali pale, kuja hapa. If that pain is there, come here quickly. Kama huo uchungu ugali uko, kuja hapa.